Sometimes I have to keep them. Nimekuja kutafuta kitu. Mkono amesema ni mrefu sana, hata akaenda wapi utapatikana tu. Huyu mwanamke ana roho ya nyoka. Unataka kufa? Dawa ya moto ni moto. Nilitumia sumu kukutibu. Hata kama wewe ni mkubwa ati mafisi, hujui ni hatari kuwinda kwa zizi moja tu. Umepatwa na jasho la meno? Karibu mpenzi mtazamaji katika YouTube channel yetu pendwa kabisa The Paradise Media. Mpenzi mtazamaji, napenda kukukaribisha kabisa. Kama unapenda kuangalia huba, basi ingia kwenye comment section pale, utakutana na link ambayo inakupeleka moja kwa moja kwenye huba, ambayo ni link ambayo iko pale chini ama kwenye description pale utaikuta. Mpenzi mtazamaji, sasa leo napenda nikupe moja kati ya highlight ya Selina kipindi ilipoanza mpaka ilipoishia. Kipindi cha Selina kilianza pale ambapo tuliona jamaa amepewa kazi ya kumuua Nelson. Kama unavyoona hapo, aliweza kupigiwa simu na kuweza kuulizwa kwamba yule mtu ukimuona basi tunataka umuue, na tumeshakupa takriban 1 million. Kwa hiyo ni milioni moja amepewa, basi atakapofanikisha ule mzigo basi ataweza kujipatia hicho kitinga cha hela. Mpenzi mtazamaji, ni hatari sana kwa Nelson, kitu ambacho kinamweka katika mazingira magumu. Mpenzi mtazamaji, katika kipande cha pili kutunimuona Selina sasa ameshafunga safari kwa ajili ya kuweza kuelekea kule ambako Nelson alipo, na anaashum tu maybe atakuwa yuko kwa maeneo. Ndio kama unavyoona hapo, wakati akienda basi alikuwa akifikiria mambo mengi sana ambayo wanayafanya na ambayo washawahi kuyafanya. Wakati akiendelea basi, kwenye gari aliweza kupokea simu ambayo ilikuwa kutoka kwa Clondy Nelson, alikiwa amempigia simu na kumuuliza yuko wapi. Alichokijibu na Selina ni kwamba yeye yuko sehemu fulani hivi, kuna kitu anaenda kumtafutia mtu, lakini asiweze kumfuatilia sana, maana ni kitu kidogo tu. Mpenzi mtazamaji, katika upande wa pili tulimwona mtaalam Ami akiwa anazidi kuangalia picha mbalimbali ambazo zilikuwa kwenye simu yake. Moja kati ya picha ambazo alikuwa akizitazama ni za mtaalam Jacqueline. Kama unavyoona hivyo, alizidi kutazama urembo ulimbwende wa huyu mdada kiasi kwamba alikuwa anashindwa kujizuia wala kucheka. Lakini pia katika upande wa pili huko, Jacqueline naye alikuwa akizidi kutazama zile picha. Maana yake yeye sasa ashakasirika, maana kitendo ambacho anafanyiwa ni kibaya sana. Maana tunaona sasa Zoe Zahabu anazidi kumconvince mtaalam Ami, kitu ambacho kinampa wakati mgumu sana Jacqueline. Basi aliweza kuzitazama zile picha kwa machungu sana, aliweza kuzimaki. Kama unavyoona hapa, aliweza kuzimaki zote na akaweza kudelete. Maana sasa mapenzi kwa heli, yani haya mapenzi sitaki, kwa mapenzi hataki tena. Mpenzi mtazamaji, Jacqueline aliweza kuumia sana, kitu ambacho anachokiona kwa Ami pamoja na Zahabu. Maana yeye Ami ni mpenzi wake, lakini Zahabu anazidi kujipendekeza pale ili kuchukua nafasi yake. Ya kama unavyoona hapo, basi aliweza kufuta zile picha zote ambazo alikuwa amepiga na mtaalamu Ami, kutokana tu maybe kupunguza mawazo ya hapa na pale. Mpenzi mtazamaji, katika kipande kingine huku tulimwona mtaalamu Messina alikuwa akizidi kuulizia taarifa mbalimbali kuhusiana na Nelson, maana ametoroka na hajulikani alipo. Kama unavyoona hapo, basi alikuwa akiongea na Clondy Nelson ya Manasan kuhusu Nelson yuko wapi, lakini alisema kwamba atapatikana tu, so tusiwe na wasiwasi. Wakati ule ambapo wakiwa naongea, basi Zoe naye alikuwa akisikiliza ule mchongo, na akasema kwamba kama hawa watafanikiwa hii misha yao, basi na mimi sio tufanikiwa misha yangu. Alichokifanya basi, aliweza kumsogelea mtaalam Messina. Kama unavyoona hapo, anamsogelea sogelea kidogo, na mambwembwe kama yote ya Zoe kama unavyoona hayo. Mpenzi mtazamaji, basi baada ya hapo alimsogelea Messina, alichomwambia kwamba hebu kaa hapa kidogo. Baada ya kukaa pale, basi aliweza kumletea kinywaji kama unavyokiona hicho. Hicho ndio kinywaji alimsogelea na wakaanza kunywa. Kuna mambo mengi ambayo walikuwa wakiongea pale, maana yeye Zoe kama Zoe anataka share kidogo kutoka kwenye ile properties, maana ashajua kabisa kwamba hawa watu wana mchongo wa kufilisi hii kampuni, kitu ambacho na yeye anataka share kidogo. Lakini majibu ya Messina yalikuwa ni cold liquid, kiasi kwamba ukiyasikiliza hata mwenyewe unaweza ukashangaa. Alimwambia kwamba usitake kuingiza miguu pamoja na kichwa kwa wakati mmoja. Sasa basi, hayo maneno utatafasiri mwenyewe alikuwa anamaanisha nini, kwamba usitake kuingiza kichwa pamoja na miguu kwa wakati mmoja.
Sasa hayo maneno, of course, ni bonge la fumbo, ye mwenye kuelewa alichobaki ni kushangaa tu kama unavyoona hivyo macho juu. Hana usemi wote, ana swaga kabisa yani. Mpenzi mtazamaji, sasa katika kipindi cha Selina, katika scene ya Selina kama unavyoona hivyo, yuko bado anaendelea na safari kwa ajili ya kumtafuta mpenzi wake Nelson ama Lil Nelson. Lakini wakati akiendesha, basi fikra mbalimbali zilikuwa zikimwijia za kumkumbuka baby wake, mambo mengi ambayo walishayafanya kama unavyoona hivyo, alikuwa akizidi kukumbuka. Of course, mapenzi yanauma, kitu ambacho kinampa wakati mgumu sana mtaalam Serena. Basi mpenzi mtazamaji, aliweza kufika eneo fulani hivi ambalo alishuka. Baada ya kushuka kama unavyoona hivyo, aliweza kushusha kiona kuweza kutazama baadhi ya vertical maeneo mbalimbali, ndo huko ambapo inasadikika Nelson alipo. Lakini katika scene ya Nelson kama unavyoona hivyo, basi alipotekwa ama alipochukuliwa na yule jamaa ambaye alimwokota kule mapolini, aliweza kumleta kwenye chumba chake na kumpa dawa. Lakini Nelson baada ya kupata weni kidogo, alianza kukagua mle ndani. Wakati anakagua, basi jamaa aliweza kumstukia na kumwambia kwamba, je, unataka kufa? Hayo ndio maneno ambayo aliongea yule boss ambaye ameshapewa pia kazi ya kuweza kumuoa jamaa, na sijajua amesubiria nini ama vipi. Mpenzi mtazamaji, basi Nelson aliweza kumuuliza kitu kidogo tu kwamba, ulitumia dawa gani kunifanya niwe na uweni? Jamaa alimwambia kwamba, nimetumia hiyo dawa, na dawa ya sumu ni sumu. Basi aliweza kumpa sumu ambayo ilimfanya, maana alikuwa ameshagapewa sumu. Ni hatari kweli. Mpenzi mtazamaji, kipindi ama scene nyingine ambayo ilikuwa inaleta matata sana ni scene ambayo ilichezwa na Ani akiwa kwenye glossary. Basi kama unavyoona hapo, mtaalamu Ani alifika kwenye glossary akaweza kuagiza kitu kidogo. Wakati huo alikuwa amemsubiria Zoe ambaye ni alikuwa kwenye miti ama alikuwa kwenye plan yake. Wakati pindi Zoe anakuja, basi kuna yule mhudumu pia naye alikuwa ameomba self kidogo. Kama unavyoona hapo, anajiselfie, aliweza kujiselfie. Kama unavyoona hapo, mpenzi mtazamaji, ni hatari, ni bonge la tatizo. Aliona mtaalamu Zoe, lakini akuteki iti point sana, akakaushia kama unavyoona hivyo. Mpenzi mtazamaji, basi tunamuona mtaalamu Ami akimtengenezea kiti Zoe kwa ajili ya kukaa na kuendelea na ratiba mbalimbali ambazo zilikuwepo pale. Lakini mpenzi mtazamaji, kwa nyuma kulikuwa na mtaalamu Jacqueline ambaye alikuwa akifuatilia kinachoendelea nyuma. Amini usiamini, mambo ni hatari kweli kweli. Sasa mpenzi mtazamaji, kumbuke kwamba pindi Zoe anatoka mle ndani, pindi Zahabu anatoka mle ndani, mtaalamu Jacqueline aliweza kumuona, ndio maana alimfuata kwa nyuma. Basi baada ya kufika katika hilo eneo ama tukio, aliweza kupiga makofi na kama unavyoona hivyo anapiga makofi, lakini ilikuwa ni tatizo kweli. Hebu tazama Zoe anavyomulika na hilo jicho. Basi baada ya kufika pale, mtaalamu Jacqueline aliweza kusababisha vituko vingi, maana alianza kupiga kelele na kusema kwamba, wewe kama ni jogoo sasa wika nini, yani vitu vingi. Of course ilikuwa ni bonge la kelele, kitu ambacho Zoe kilimshangaza sana. Kama unavyoona hapo, anazidi kutumbua macho tu kwamba hana swaga kabisa yani. Lakini alipotaka kuondoka Zoe, basi aliweza kushikwa na mtaalamu Jacqueline na kurudishwa kwa nguvu pale, maana yeye anataka yani waendelee na kila ambacho walikuwa wameamua. Lakini kitu kilichomkuta mtaalamu ni kwamba aliweza kumwagiwa nanili ile kahawa ambayo alikuwa ameagiza kwa ajili ya kuweza kukuta na tumia. Basi aligongwa kweli hiyo, kama unavyoona hivyo alimwagiwa. Baada ya kumwagiwa, mpenzi mtazamaji, aliumia sana, kitu ambacho macho yake yaliumia kabisa. Kama unavyoona hapo, anazidi kumimina machozi yeah. Ni hatari kweli, mpenzi mtazamaji. Basi kama unavyoona hivyo, pale ilikuwa ni kushani kwamba inasadikika kwamba maneno ambayo ilikuwa akiongea mtaalamu Jacqueline ni kwamba Ami hana creativity yoyote, ndio maana yupo analandalanda bila utaratibu wowote. Na haya maneno of course yalikuwa ni hatari sana, kitu ambacho alikasirika sana, maana huwezi fanyiwa kitu kama hicho, maanake Ami
alikuwa yuko in love na Jacqueline. Sasa uwezi kufanya kitu tu from nowhere, kitu ambacho kinaumiza, ndo maana kilimsababisha mtaalamu Jacqueline kuwa na hasira sana. Ndo tulipoona baada ya hiyo shughuli, basi aliweza kutoka huko akilia na kuelekea kwenye gari, akaweza na kapakizo akaelekea. Basi na kipindi cha Selina kiliweza kuishia pale ambapo tulimuona mtaalamu Selina ameshuka mle ndani ya gari na kuweza kuanza kunyapianyapia kuelekea kule ambako inasadikika Nelson amefichwa ama yuko kule. Lakini alikuwa anaenda na hisia tu, alikuwa hajui kitu chochote. Alikuwa akizidi kusogea sogea kule. Wakati akisogea sogea, basi Nelson naye alistuka. Baada ya kustuka, basi of course, yani mimi mwenyewe nashangaa kwa nini hawa watu wanakuwa kama wanalandana hivi. Alipostuka basi akawa anaelekea pale mlangoni, na huku ndiko inasadikika aliko. Wakati anakuja mtaalamu Serena, basi Nelson naye alikuwa akitoka pale mlangoni akielekea nje, kitu ambacho maybe kitampa uhuru, maana inasadikika yule jamaa ameshapewa mchongo. Akimua huyu jamaa, basi atajipatia kitinga cha milioni moja, ambao ni mzigo mrefu sana mpenzi mtazamaji. Basi kipindi cha Selina kilishia pale ambapo tulimuona mtaalamu Nelson akija mlangoni, na pia tukimuona mtaalamu Selina na yeye akiwa anakuja pale. Aidha kama walikutana, basi aliweza kumchukua, ama kama hawajakutana, basi tuweze kusubiria kipindi kinachofuata, na kuomba uweze kusubscribe, kulike na kucomment ili pamoja kati ya watu ambao mnapata hizi episode on time kabisa. Asante sana kwa wewe ambaye umenielewa, na kama hujanielewa, basi naomba drop comment yako ili nikueleweshe vizuri kabisa. Asante.